warembo bwana, hata ni warembo. Uza, uza, uza. Eh, warembo ni super sana bwana. Eh, jamba. Oya. Wale aje mwanangu nipe. Kwa kama una zingua mwanangu, zingua. Warembo. Leta. Yaani unatembea je na mtu kao huyo? Mbona matajiri huku? Unde mtu mnaweza tembea na mtu matajiri huku? Gani huyu? Ninampendea ni buda. Please, no. Una jojo ndio jogo hiyo. Ongea pole pole bwana, una wewe ndio jogo. Wewe ndio jogo. Warembo maji. Unaongea na nani? Warembo. Kuja. Unaongea na nani hapo? Amuka na uwezo wa kadi nyuma. Wewe nenda nenda. Kwa kiatu. Amuka. Wewe ndio usirudi hapa. Kiatu kubwa kama kiatu ya maiki. Wewe. Kuja wewe. Warembo, sikini na msemeni na mtu kama huyu. Unataka na mtu aise. Nini? Kuja huko. Wewe unataka maji. Nisaidie ni kiatu. Kiatu huko ngia. Kabweni na kuja. Kabweni na kuja. Aya.